إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الناس عباد الله، يقول الله سبحانه وتعالى: قل إن كان آباؤكم وأبناؤكم وإخوانكم وأزواجكم وعشيرتكم وأموال اقترفتموها وتجارة تخشون كسادها ومساكن ترضونها أحب إليكم من الله ورسوله وجهاد في سبيله فتربصوا حتى يأتي الله بأمره، والله لا يهدي القوم الفاسقين. عباد الله، الله سبحانه وتعالى katika suratu tauba akielekeza makamio makali juu ya wale wanaotanguliza vyote alivyovitaja katika hii aya wakavipenda zaidi ya Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake sallallahu alayhi wa sallam na zaidi ya kuinusuru dini ya Allah subhanahu wa ta'ala kuwa wasubiri adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala na Allah subhanahu wa ta'ala hawaongoi watu waovu. Qul in kana aba'ukum, waambie ewe Muhammad, enyi waumini, ikiwa baba zenu, wa auladukum na wa abnaukum na watoto wenu, wa ikhwanukum na ndugu zenu, wa azwajukum wa ashiratukum na wake zenu na jamaa zenu, wa amwalu niqtaraftumuha na mali mlizozichuma mnazozipenda, wa tijaratun takhshawna kasadaha na biashara ambazo mwapenda sana kuziona zikipata faida na mwaogopa sana kupata hasara, wa masakinu tardhawnaha na majumba yenu mnayoyaridhia, ahabba ilaikum min Allahi wa rasulihi wa jihadin fi sabili, hivi vyote ikiwa vyapendeza zaidi kwenu nyinyi kuliko Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake sallallahu alayhi wa sallam, na kupigana katika kunyanyua dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, fatarabbasu hatta yati Allahu bi amri, basi subirini, ngojeeni adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala atakayoileta kwa amri yake. Wallahu la yahdi alqaum alfasiqin, na Allah subhanahu wa ta'ala hawaongoi watu waovu maasi wanaotanguliza dunia juu ya kumpenda Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake sallallahu alayhi wa sallam. Ibadallah, kumpenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam
ni ibada ambayo haikamiliki imani ya Muislamu mpaka atakapoitekeleza. An Anas ibn Malik radiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam la yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilayhi min walidihi wa waladihi wan nasi ajma'in. Rawahu al-Bukhari. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema haamini mmoja wenu mpaka anipende mimi zaidi ya baba yake na mama yake, zaidi ya watoto wake, bali zaidi ya watu wote amtangulize Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ana Abdullah ibn Hisham قال قال عمر رضي الله عنه للنبي صلى الله عليه وسلم يا رسول الله لأنت أحب إلي من كل شيء إلا من نفسي. عمر بن الخطاب رضي الله عنه وأرضاه علم بيمتوم صلى الله عليه وسلم يا رسول الله والله وانك بند زيدي كلك كلكيت اسبكو نفسي أنغو. فقال صلى الله عليه وسلم والذي نفسي بيده حتى أكون أحب إليك من نفسك. نأبى عمر ويولى أنبأ نفسي يانغو كتك ميكونو ياكي هيجاك ميليك إيمان ياكو مبكا وتكبوني بند ميمي زيدي يا نفسي ياكو. فقال عمر الآن يا رسول الله أنت أحب إلي من نفسي. عمر كم بيا يا رسول الله سسيدي وابنس سيدي كونغميمي حتى كلك نفسي أنغو. فقال صلى الله عليه وسلم الآن يا عمر الآن يا عمر سسن ديو إيمانياك ويمك أمريكا يا عمر سسيدي ديو إيمانياك ويمك أمريكا. رواه الإمام البخاري. عباد الله نمتم آن محمد صلى الله عليه وسلم لزيما ممتنغليزة كتك كمبند كلك آيات كتك فيوم والله سبحانه وتعالى أيوة كوانزة كبيسة كتك فيوم والله أتك يتنغليز كتك محبة نمتم محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم. أقول ما تسمعون وأستغفر الله. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد فيا أيها الناس عباد الله katika kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam kuna alama, kwa sababu wako wengi katika wanaodai kumpenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bali na wengine mpaka kuwatupia vidole wenzao kuwa hawampendi Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na hii ni tuhma ya kumkufurisha ndugu yako Muislamu, kwa sababu asiyempenda Mtume sallallahu alaihi wasallam si Muislamu. Haiwezekani awe mtu ni Muislamu kisha amchukia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na hii ni ukdhuba, uongo ambao ahlul bid'ah kwa miaka mingi walikuwa wakiwachekelea awamu kuwa ahlus sunnah hawampendi Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini uongo huu wakati wake umeisha. Alama ya kuwa wewe ni mkweli katika kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kumfuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika yale aliyokuamrisha na kujiepusha na yale aliyokukataza. Yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala qul in kuntum tuhibbun Allah fattabi'uni fattabi'uni yuhibbukum Allah wa yaghfir lakum dhunubakum wallahu ghafurur rahim. Waambie ikiwa nyinyi kweli mwampenda Allah subhanahu wa ta'ala basi nifuateni mimi
yani umfuate mtume sallallahu alaihi wasallam, na Allah subhanahu wa ta'ala atawapendeni, bali na atawasameheni madhambi yenu, na Allah subhanahu wa ta'ala ni mwingi wa maghfira na rahma. Kwa kadri ya vile unavyomfuata mtume sallallahu alaihi wasallam, ndiyo kadri unavyoonyesha mahaba yako kwa Allah subhanahu wa ta'ala aliyemtumiliza mtume huyu. Kwa hivyo jiangalie ndugu yangu Muislamu, uko vipi katika kumfuata mtume sallallahu alaihi wasallam. Hapa ndipo pale panapojulikana mkweli na muongo. Waweza kuzungumza kwa kinywa kipana kuwapenda, bali ukatunga na nyimbo ukaimba na ukacheza, lakini mizani fattabi'uni yuhibbukum Allah wa yaghfir lakum dhunubakum. Jiangalie uko vipi wewe katika kumwiga mtume sallallahu alaihi wasallam, uko vipi wewe katika kumfuata mtume sallallahu alaihi wasallam. Hii ni alama kubwa inaonyesha, je, wewe ni mkweli ama ni muongo katika kumpenda mtume sallallahu alaihi wasallam. Ibadallah, mahaba ya kumpenda mtume yana gharama. Usione utampenda mtume sallallahu alaihi wasallam hivi hivi, kumewekwa alama, lazima ujipambe nazo, uwe ni mkweli katika madai yako. Kutanguliza kauli ya mtume sallallahu alaihi wasallam juu ya kauli ya mtu yoyote, awe ni imamu katika imma, wali min al-awliya, atangulizwa mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika kauli yake. Yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala, wama kana limu'minin wala mu'minatin idha qada Allah wa rasuluhu amran an yakuna lahum al-khiyaratu min amrihim. Hakuwa mu'min wa kiume wala wa kike anapopitisha amri Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake sallallahu alayhi wasallam, wawe na khiyari katika amri hiyo, kuwa akitaka atafanya au akitaka ataiwacha. La, ni wajib, huna khiyari, ni lazima umtii mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ni lazima utangulize maneno ya mtume sallallahu alayhi wasallam juu ya yoyote katika watu. Kwa msishangae Waislamu mkiona Ahlus Sunna namna wanavyoshikamana na sunna za mtume sallallahu alayhi wasallam, kwa sababu ni alama ya kuwa ni wakweli katika kumfuata mtume sallallahu alayhi wasallam. Unapoambiwa qala Allahu qala rasuluhu, huna khiyari isipokuwa ni kusema sami'na wa ata'na. Innama kana qawla almu'minin idha du'u ila Allahi wa rasulihi liyahkuma bainahum an yaqulu sami'na wa ata'na wa ulaika humul muflihun. Hii ndiyo qawli ya waumini wanapoitwa katika kuhukumiwa na hukumu ya Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake sallallahu alayhi wa sallam, an yaqulu sami'na wa ata'na. Na sisi twatangaza wazi kuwa anachokisema mtume sallallahu alayhi wa sallam, sami'na wa ata'na, tumesikia na tutamtii mtume sallallahu alayhi wa sallam, hata lile jambo tukiliona laenda kinyume na nafsi zetu zinavyotaka, kwa sababu ndiyo alama ya kuonyesha wewe ni mkweli katika kumpenda mtume sallallahu alayhi wa sallam. Ibadallah, miongoni mwa alama za kuonyesha ukweli wako katika kumpenda mtume sallallahu alayhi wa sallam ni kuinusuru sunna ya mtume sallallahu alayhi wa sallam, bila ya kujali yule atakayelaumu. Yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala, ya ayyuhalladhina amanu man yartadda minkum an dinihi fasawfa yati Allahu biqaumin yuhibbuhum wa yuhibbuna adhillatin 'alal mu'minin a'izzatin 'alal kafirin yujahiduna fi sabilillah wa la yakhafuna lawmata la'im dhalika fadlullahi yutihi man yasha wallahu wasi'un 'alim. Ibadallah, Allah subhanahu wa ta'ala ikiwa amekupa neema ya Uislamu, neema ya kuwa wewe ni mfuasi wa mtume sallallahu alayhi wasallam, ni wajibu juu yako kujitolea
katika kumnusuru mtume wako sallallahu alaihi wasallam na kunusuru sunna ya mtume sallallahu alaihi wasallam. Allah subhanahu wa ta'ala atoa maneno makali na kutukumbusha na kusema, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, man yartadda minkum an dini, yoyote atakayeritadi kati yenu nyinyi akaiacha dini yake akaingia kwenye ukafiri, asione kuwa yeye ni muhimu sana katika hii dini. La wallah, wallahi Allah hana haja na sisi, sisi ndio tunaomhitaji Allah subhanahu wa ta'ala. Na ikiwa mtakengeuka na kuiacha hii dini, fasawfa yati Allahu biqaumin, haya ni maneno ya Allah, atakuja Allah na watu wawalete, yuhibbuhum wa yuhibbuna, tizama alivyowatukuza Allah, akaanza kusema yuhibbuhum, yeye ndio ameanza kusema yuwapenda, wa yuhibbuna, na wao wampenda Allah subhanahu wa ta'ala. Yujahiduna fi sabilillah, ni wenye kuitetea dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, wako tayari kutoa roho zao na mali zao kwa ajili ya dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, li'ilai kalimatillah. Yujahiduna fi sabilillah wa la yakhafuna lawmata la'im, wala hawaogopi lawama ya mwenye kulaumu. Ikiwa umesimama kweli kuifuata sunna, usijali yoyote anayelaumu, alaumu atakayelaumu, maadamu umesimama katika haki. Allah awasifu wa waja wake, wala yakhafuna lawmata la'im, dhalika fadlu Allah yutihi man yasha, nas'alu Allah min fadli, hiyo ni fadla ya Allah, humpa anayemtaka yeye. Kwa ikiwa Allah amekujalia wewe ni katika Waislamu, ni katika watu wa sunna, hii ni fadla ya Allah amekupa, chunga. Wallahi ukiwacha watasimama wabora kuliko wewe, walingania katika sunna na waitetee kwa roho zao na mali zao, watu ambao Allah amewasifu yuhibbuhum wa yuhibbuna, adhillatin ala almu'minin, ni wanyenyekevu kwa waumini, izzatin ala alkafirin, wenye izza dhidi ya makafiri, yujahiduna fi sabilillah wa la yakhafuna lawmata la'im, hawaogopi lawama ya mwenye kulaumu. Na hivi ndivyo anavyotakikana awe mkweli katika yule anayedai kumfuata na kumpenda mtume sallallahu alaihi wasallam. Ibadallah, kuna alama nyingi zimetajwa katika kitabu cha Allah na sunna ya mtume sallallahu alaihi wasallam kuonyesha ukweli wako katika kumpenda mtume.